السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين بارك الله سبحانه وتعالى نكم رحمة متميت محمد صلى الله عليه وسلم wafuatiliaji wa vipindi vyetu mbalimbali wa khidima tv msisahau kusb chaneli yetu ya khidima tv ili uwe wa kwanza kuweza kupata matukio na taarifa mbalimbali zinazohusu dini yako ya uislamu na jamii kwa ujumla kama ilivyokuwa ada sisi tupo katika kutoa elimu kwa jamii ili mradi iweze kuwa manufaa kwao kwa sababu mtumi wetu muhammad Sallallahu wa sallamu, nasema, khairukum wanasema ta'alama alquran lquran 'allamahu mbora wenu ni yule ambaye aliyejifunza qurani kisha akafundisha maulama wa balagha na watu wamaani wanasema kwamba hapa mtume wetu muhamadisalam amezungumzia qurani lakini amekusudia chochote ambacho muislamu anakijua basi ni bora na yeye pia amfundishe mzaki mwingine wake amefanyia vizuri ile elimu yake mimi taaluma yangu ni mtu wa afya kwa maana kama wengi wanavyojua naitwa muhammad salim sekamba lakini taaluma yangu ni mtu wa afya kwa hivyo wengi wanajua kama au wananifahamu kwa jina la Dr. sekamba leo tunaendelea kuzungumza masala yetu mbalimbali yanayohusu uislamu na shukurani katika maumbile uislam na shukurani katika maumbile narudia tena ni shukurani uislam na shukurani katika maumbile kivipi mwenyezi mungu subhanahu wa taala ametuumba sisi wanadamu akajisifia kutuumba sisi wanadamu pale aliposema lakad khalakna linsan fi ahsan taqwim hakika tumemuumba hakika nimemuumba mwanadamu katika umbile lilokuwa bora mno sura miondoko bora mno kuliko wanyama kuliko majini kuliko ndege kuliko wadudu mbalimbali mwanadamu yeye ni bora lakini ubora huu mwanadamu unatokana nini mwenyezimungu amemfadhilisha pia kwa viumbe mbalimbali yaani kuna viumbe vingi vikubwa vina uwezo na nguvu lakini mwenyezi mungu amevidhalilisha kwa ajili ya mwanadamu lengo kubwa mwanadamu huyu awe mtu awe, awe mja mwenye kushukuru sasa shukurani ziko za aina mbili ni baina kakhtilafbanhkr aaulia wa shukr alfiilia kuna tofauti kubwa sana kati ya kushukuru kwa maneno ambao watu wengi wanasema na shukurani ya vitendo kule kwetu e, siku moja kuna mwizi aliingia katika nyumba ya ibada msikiti. Kuiba Wakati anavizia kuiba viatu alikuwa kwli watu, watu walivyoanza kuswali kwa maana allahu Akbar, takbira ya kwanza ya hidamu inaanza yeye alikpna vizia vile vatu aviibe baada ya kuiba vile viatu huku nyuma kulikopo na waislamu wengine walichelewa kuja kuswali pale msikitini na wenyewe pia walikopo na jamaa asa wakaona kuna mtu mbona anachukua viatu aliyekuwa watu kule ndani wanaswali wakawa na mashaka naye wakaanza kumfuatilia na yule mwizi alipojundua kwamba anafuatiliwa alianza kukimbia wale waislamu waliokuwa wataka kuja kuswali kwa lugha ya mjini anasema walimuungia wakawa Alipokuwa namkimbiza yule mwizi alipoona kwamba kuna watu nyuma wananikimbiza lakini wananikimbiza kwa sababu nimeba viatu inamaana e nikiwaruhshia viatu vyao hivi wananiacha. alivibwaga chini vile viatu akaanza kukimbia mwenyewe mwenyewe kama mwenewe. kweli na viatu vimboga chini wakachua viatu vyao msikitini yule mwizi alikimbia mbele kidogo kupona ile gari la polisi ambayo inafanya patrol mtaani pale inaitwa defender mara nyingi watu wanalijua yule mwizi kwa haraka mwenye anakimbia kwenye ile gari la polisi akaruka kule ndani polisi wakashangaa vipi yule mwizi kuingia mle ndani baada ya kupata taarifa polisi kwamba bwana huyu mtu kama mwizi yule mwizi anasema alhamdulillah anasema alhamdulillah nashukuru Mungu wale waislamu wale mimi wangeniua leo kwani umefanya nini bwana shetani alinipitia nilichukua viatu msikitini pale kwa hiyo wangenikamata wale naasira zao wangeniua na kasemaje kasema alhamdulillah hii ni shukra ya maneno na kila mmoja katika wanadamu pia akilala salama akiamka salama asubuhi naye anasemaje pia alhamdulillah anamshukuru mungu pamoja na watu wote wanafanya masia mbalimbali lakini hakuna hata mtu mmoja anayesema shetani wangu akinijalia wa wote wezi washirikina wazinifu wasengenyaji majambazi wanga nao pia wanasema mungu akitujalia wa ina maana wanajua mungu yupo lakini kuwepo, kuwepo na elimu hiyo katika vichwa vyao hakuwafanyi wamshukuru mungu kivitendo shukurani kubwa ambaye mwenyezi mungu pale mbaye kwamba wakuru lilahi kuntum iyahu tabudun mshukuruni allah ikiwa nyinyi kwake ni wanyenyekevu hapa sio ile kumwabudu mungu kunyenyekea kwa mwenyezi mungu hiyo kumshukuru mwenyezi mungu kwa neema ya uhai kumshukuru mwenyezi mungu kwa neema ya afya kumshukuru mwenyezi mungu kwa neema nema kuwa mwanadamu kuwa muislam kuwa na uhai kuwa na afya njema tekeleza maamrisho yako kwa allah hiyo ndio shukurani isiishie katika maneno tu sasa tunaposhukuru mwenyezi mungu katika maumbile leo ndio topiki yetu kwamba shukurani e, yni uislamu na shukurani katika maumbile ni kwamba wewe allah amekuumba mwanadamu na mwenyezi mungu amekusifia kwamba wewe ni bora kuliko vingine kimaumbile unamshukuru vipi allah uislamu unasistiza sana katika hili ndio maana muislamu anafundishwa unapomwona mwenzako amepungukiwa maumbile ya kibinadamu kwa maana mlemavu labda ana upungufu ulemavu wa macho kwa maana kipofu wa luga ingine najulikana hivyo ana upungufu wa masikio kwa maana kiziwi hasikii ana upungufu wa kuzungumza kwa maana bubu haongei ana upungufu wa miguu kwa maana kiwete hatembei au ana upungufu wa mikono kwa maana mkono mwingine una ulemavu hashiki vizuri basi tumeambiwa kwamba unasema alhamdulillahi lladhi mimebdhalaka llahu laka wafadhalani ala kathiri miman halaka bihi tafdhila namshukuru mwenyezi mungu ambaye amekupa mtihani wewe mja wake kwa kukupunguzia maumbile fulani fulani katika viungo vyako alafu mimi akanifadhilisha katika wengi waliofadhilishwa na allah SWT. hii ni shukrani mwanadamu anakiri kwa allah bora kuliko wengine mwenye, mwenye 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 Mungu kwa sampuli hii ndio mtu huyu ambaye ataridhika na maumbile amempa amea kwa, kwa sababu Allah kimshukuru maumbile itakuwa ni sababu kutokumkufuru allah vilile kimaumbile mweupe utaridhika umekuwa mnene utaridhika umekuwa mwembama utaridhika kwa sababu gani aliyekuumba huko hali aliyokuwa nayo hiyo ni allah subhanahu wataala amekuumba katika kwa bora kwa mwanadamu mshukuru allah kwa sababu mungu angelitaka wewe kuumba kuwa mende kuwa panya kuwa nyoka angeweza kukuumba tu hivyo hakuna mwanadamu yoyote duniani aliyemwandikia allah barua au kumuomba niumbe mimi niwe mwanadamu niwe rangi fulani niwe sampuli fulani ni isani yake Allah Subhanahu wa ta'ala kwa hiyo kama Mwenyezi Mungu kwa uchaguzi wake mwenyewe ameamua ukumba hivyo basi mshukuru Allah kinini kivitendo kuto kumrekebisha Allah katika maumbile yake aliyokuumbia we mwanadamu kwa sababu gani nasema hivi leo jamii tulokuwa nayo imejiingiza katika kumkufuru Allah lakini pia watu kawaida tu kwa hiyo mada yetu ya leo tunazungumzia umuhimu wa shukurani katika uislamu upande wa maumbile ya mwanadamu kwa hiyo kama allah amekujaliw kuwa mweupe usitamani kuwa mweusi allah anahikima hiyo kutuumba rangi tofauti kutuumba makabila tofauti kutuumba e, vimo tofauti kutuumba na masauti yetu pia ni tofauti hata macho pia tofauti ni kwa sababu ili mungu aonyeshe uungu wake mungu ajulishe uungu wake kwa viumbe wake waja gani waliambao wenye kumshukuru allah kwa hivyo leo tunazungumzia shukurani tunaendelea mbele katika shukurani ya mwili ya kibinadamu tukiangazia pia viumbe wa wanadamu wanaojaribu kumkosoa allah kwa masababu yao mbalimbali na tutaangalia pia madhara ya hiyo juhudi inayofanyika kwa wanadamu wenye kukubali wito huo kwa sababu mwenyezi mungu anaposema jambo hujue lina faida na anapolizuia jambo hujue lina madhara kwa hiyo madhara utayiangalia na faida pia utayiangalia kwanza tuishie hapa shukurani katika uislamu upande wa maumbile na shukurani yetu hapa leo ni shukurani ya vitendo sio ile ya maneno walaafa minkum llahlmustaan wassalamullah alaikum wa barakatuh tufuatilie khidma tv kipindi kijacho kitaendelea tutaanzie hapa kwenye shukurani ya vitendo katika maumbile na madha